na tumkaribishe kwa shangwe na vigelegele mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta. Tumkaribishe kwa shangwe wananchi anapoungana nasi hapa uwanjani. Welcome your excellency, karibu sana. Wakati wote tokea sasa tutakuwa tunampokea mgeni wetu rasmi, rais wetu wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu wa majeshi yote ya ulinzi ya Kenya. Naomba sote sasa mabibi na mabwana tusimame ili tuweze kumkaribisha Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya na amiri jeshi mkuu, katika sherehe yetu ya leo katika uga wetu wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Kisumu. Tumkaribishe Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa makofi. Moja. Mbili. Karibu Mheshimiwa Rais, ujiunge nasi. Karibu Mheshimiwa Rais kwa sherehe ya leo, sherehe ya madaraka. Karibu utuongoze kwa makala ya 58 sherehe ya madaraka. Moja. Mbili. Karibu peperusha bendera, wapisha ngo na vigelegele. Karibu Mheshimiwa Rais, shangwe, vigelegele. Tuendele kumkaribisha na kumpongeza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Shangwe na vigelegele, wapi bendera, peperusha. Moja. Mbili. Karibu Mheshimiwa Rais, peperusha bendera, salimia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri yetu ya Kenya. Wapi shangwe na vigelegele, furaha iliyoje jimbo la Kisumu. Shangwe vigelegele wa Mheshimiwa Rais. Moja. Mbili. Peperusha bendera, karibisha hapa kwetu jimbo la Kisumu, wakala ya 58 sherehe ya madaraka. Karibu Mheshimiwa Rais. Karibu K4, peperusha bendera, karibisha Mheshimiwa Rais kwa shangwe, mpongeze, atuongoze kwa sherehe ya leo. Moja.
wa sherehe Kenya ya madaraka Kenya, wapi shangwe uwanja mzima.